Naitwa Alois Renatus, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Mara, kwa maana ya MARBA. Nimechaguliwa tangu mwaka jana mwezi wa 10. Kwa hiyo nina takribani miezi 7 hivi na ushe katika nafasi yangu ya mwenyekiti wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Mara. Lakini pia vile vile ni mwenyekiti wa klabu ya Mwembeni ambayo ndio klabu mama iliyoko hapa Musoma mjini. Chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Mara ni moja kati ya vyama vikongwe, naweza nikasema hapa nchini, kwa sababu ya historia yake na namna ambavyo mkoa huu umekuwa ukichangia na kutoa wachezaji wengi wa mpira wa kikapu nchini. Kwa bahati mbaya sana, kwa kipindi cha takriban miaka 8-10 hivi iliyopita, chama hiki kidogo mkoa wa Mara kikawa kimesinzia na mpira wa kikapu wa mkoa wa Mara ukawa umeshuka kabisa. Utaweza kuona mashindano ya kimataifa, amini ya kitaifa, tumekuwa tushiriki kama mkoa. Mara nyingi wamekuwa kijitoa tu watu wenye mapenzi mema na mpira wa kikapu, wanajikusanya wanakwenda, lakini hawafanyi vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi ni kama mpira wa kikapu ulikuwa umeshaanza kusinzia. Yaani yule giant wa kikapu ambaye tunasema ni Mara alikuwa amelala kabisa usingizi, tena usingizi wa moja kwa moja. Mpira wa kikapu mkoa wa Mara, kama vilivyo vyama vingine vya kimkoa, tunazo changamoto kadha wa kadha, lakini changamoto kubwa sana ambayo mimi personally nimekutana nayo na naona ninapaswa kukabiliana nayo, kwanza ni kuwafanya wakazi wa Mara waweze kuvalue mchezo wa basketball. Yaani waanze kuchukua mchezo wa basket. Mimi kwangu hii ni changamoto kubwa sana, kuwafanya watu watambue kwamba huu ni moja kati ya michezo ambayo ni potential kwa watoto wao, potential kwa wazazi, potential kwa wakazi wa Mara wote. Sasa hii mimi kwangu ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kama nilivyokuambia, chama kilivyolala na mambo yote ya basket yakawa yamesinzia. Sasa hii changamoto ndio ambayo mimi naiona kwangu ni kubwa sana, kuwafanya wakazi wa Mara waione basket, lakini pia hata taasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali, serikali kuweza kutambua kwamba kuna basketball mkoa wa Mara. Ya, tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, tumetengeneza. Kwanza nilivyoingia madarakani niliona cha kwanza cha kukifanyia kazi ni kuseti standards na goals za association yetu. Kwa hiyo immediately baada ya kuchaguliwa, mimi na wenzangu niliwachukua na kukaa pamoja, tukatengeneza strategic plan ya miaka 4 ambayo hii sasa ndio itakuwa dira yetu, itatuongoza kwa kipindi cha miaka 4. Tutafanya nini? Yako mambo kama matano makubwa ya msingi ndani ya strategic plan ambayo tuliyaweka kama ndio dira yetu ya kutuongoza kufikia mafanikio ya kuinua kikapu mkoa wa Mara. Kwa hiyo baada ya kutengeneza strategic plan, utakumbuka kwamba ilikuwa ni mwisho wa mwaka unaelekea, tukaelekea kwenye uchaguzi, na baada ya uchaguzi tulivyorudi immediately tukatengeneza annual plan. Sasa annual plan tumeidevelop kutoka kwenye strategic plan yetu, kuhakikisha kwamba sasa tunaanza hatua kwa hatua kutekeleza yale ambayo tunayaona miaka 4 ijayo. Kwa mwaka huu malengo yangu makubwa yalikuwa ni haya yafuatayo. Kwanza ni kuifanya jamii itambue kwamba basketball ipo. Kwa shughuli za basketball zifanyike Mara, kila sehemu kuonekane kuna basketball inafanyika. Kwa hiyo ndio ilikuwa la kwanza. Lakini la pili ni kuirudisha basketball mashuleni. Kwa maana ya vijana wadogo, sasa nafikiri ukienda pale uwanjani utaona tuna vijana zaidi ya 60 wa umri wa chini ya miaka 15 wanakuja kila siku kufanya mazoezi. Hiki ndicho ambacho ni lengo letu pia. Kwa hiyo tulikuwa tumeset lengo la kufanya clinics za watoto mbalimbali. Lakini kwenye clinics za watoto pia tumefanya clinics za wafanyakazi. Kama nilivyokuambia, tunataka tuguse mpaka kwenye taasisi mbalimbali. Ndio maana utaona kwenye tournament kama hii tulionayo leo, kuna makampuni chungu mzima yako pale. Sio kwamba ametupa fedha, hapana, lakini yameanza kuja sasa. Na hiyo ndio lengo langu, kwamba wameanza kusogea karibu na sisi. Utaona wako NBC, wako Tigo, wako CRDB,
wako NSSF. Haya ni mashirika na mataasisi mbalimbali yaliyoko hapa Mara, lakini sasa yameanza kusogea. Kwa hilo nalo lilikuwa ni lengo kubwa la kwetu. Lengo lingine ni kuifanya sasa mkoa wa Mara kushiriki mashindano yote ya kitaifa. Sio kushiriki tu, kushiriki na kushinda. Kwa hili nalo lilikuwa ni lengo langu kubwa ambalo kimsingi mwaka huu lipo kwenye moja kati ya ajenda zangu muhimu za kutekeleza. Lakini lingine ni kuhakikisha tunajenga viwanja vya basketball walau kimoja kwenye kila wilaya ambayo inaonyesha nia ya kucheza basketball. Na hapa mimi naomba nikwambie, mimi najisikia proud sana kwa sababu sasa tayari nimekusha pata kwenye wilaya zifuatazo. Musoma mjini, kwa maana ya manispaa Musoma, tumekusha pata vibali vya ujenzi kwenye viwanja vitatu. Kiwanja kimoja kiko hapa mjini kabisa katikati, barabara ya Mkendo ya kwenda Mwanza, shule ya msingi Iringo, tumeshapata mpaka building permit. Lakini pia kiwanja kingine kiko shule ya sekondari Mwisenge, tumeshakabidhiwa na building permit kwa ajili ya kukikarabati na kukitengeneza. Lakini pia tuna kiwanja chetu iko cha matumaini katika vijana, utaona tayari iko tumekifanyia kazi, kile kipo na kimeshakamilika, kina kiwango kabisa vya kitaifa na kimataifa. Sasa tuna Bunda, tumepata tayari eneo la kujenga kiwanja, na sasa tayari vijana wangu wameweka pala, hatujatengeneza court kabisa, lakini walau kuna magori na vumbi, lakini wanajitahidi wanacheza pale. Kwa hiyo hicho nacho ni kiwanja ambacho tunataka tukijenge. Kiwanja kingine tumepata Butiama, na hiki kwa namna ya pekee kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Mbunge Esther Matiko ambaye ndio mlezi wa MARBA. Kwa ushirikiano wake tuna maongezi ambayo yamekwenda vizuri sana na Wizara ya Maliasili kwa ajili ya kutujengea uwanja mzuri wa basketball ambao utajengwa na serikali sasa pale Butiama. Wakati wa marekebisho ya makumbusho ya baba wa taifa, basi na sehemu moja wapo ya vitu ambavyo watavifanya wakati ule wa marekebisho hayo ya hiyo makumbusho, basi ni pamoja na kujenga uwanja wa kikapu pale Butiama. Kwa hiyo utaona wilaya ya Butiama tayari, wilaya ya Bunda tayari tuna maeneo, Musoma manispaa tunayo maeneo zaidi ya moja, lakini pia Tarime juzi kwenye mechi ya kirafiki Mheshimiwa DC ametusaidia na mkurugenzi tuweze kupata eneo kwa ajili ya kujenga uwanja mwingine wa basketball. Kwa utaona haya ni kwangu mimi ni mafanikio makubwa sana kwa muda huu mchache ambao tumekuwa madarakani. Lakini tunaendelea kusukuma, chama hakina mfadhili, chama hakina fungu lolote linalotoka labda TBF. Tunajaribu kujisukuma wenyewe na kutengeneza miundombinu hii na kuwakaribisha watu mbalimbali waweze kutusaidia ili tuweze kusonga mbele. Ujenzi wa kiwanja ni changamoto kubwa sana, lakini mimi naliangalia hili kwa namna ya tofauti kidogo. Mimi naamini katika nguvu za wadau. Nilipopata tu fursa ya kupata viwanja, mimi kwangu hii nilisema sasa lazima tujenge. Hatuna fedha, lakini tutajitahidi kadri tuwezavyo kuhakikisha tunajenga. Kwa mfano, wakati tuko hapa mimi na wewe tunaendelea na tournament pale, nitakupitisha kwenye uwanja pale, lakini kwa kuwa hapa tuko sehemu ambayo unaweza kuona ule uwanja ambao nakwambia uko mjini hapa unaonekana. Wakati tunaendelea na tournament jana, mkandarasi anayejenga uwanja wa ndege wa Musoma nilimfikia na kumuomba anisaidie walau kufanya leveling na kujaza kifusi kwa ajili ya kujenga kiwanja kile. Kwa hiyo gharama ya kifusi ambayo pale kwenye BOQ ilikuwa inakaribia milioni 2-3, tayari inakwenda kwa covered na mtu bure ambaye tu ni kwa mahusiano na kuongea naye vizuri, akasema ameguswa, ameanza kunimwagia kifusi pale. Na tayari kuna trip moja pale, utaweza kuzoom vizuri, utaona anaendelea na leo ataendelea. Kwa hiyo mimi baada ya tournament tu immediately nahakikisha vile vitu ambavyo ni raw materials nazikusanya kwa njia ya mahusiano kwanza, ili ku cut down that 28 million. Alafu itabaki gharama labda ya ufundi na industrial materials ambazo nazo tunaweza tukafanya hivyo robbing na advocacy kwa watu mbalimbali waweze kutusaidia. Ukitupa mfuko mmoja wa cement, we carry it, tunafanya jambo moja. Ukitupa mfuko mmoja wa cement, tunafanya hivyo. Vijana wanaocheza basket na watu wenye mapenzi mema na basket wakituchangia, tunafanya hivyo. Naamini tunaweza kujenga viwanja.
Robinson Cup kwangu mimi ni moja kati ya tournaments ambazo ziko kwenye plan yangu mwaka huu. Nikugusia tu labda kwa mwaka huu tournaments tulizonazo mkoa wa Mara, tuna Robinson Cup ambayo ndio ya kwanza, na sasa namshukuru Mungu kwamba inachezwa kwa mafanikio makubwa sana. Utaona baadaye, nafikiri kwa kuwa uko hapa utaweza kuona tumeifanya kwa level ya juu sana. Hiyo nimetiki. Lakini tuna baada ya Robinson Cup tuna ligi ya mkoa ambayo ndio inafuata mwezi wa 5. Niko kwenye maongezi mazuri sana na taasisi mbalimbali za kutusaidia. Nataka ni kuhakikishie tu kwamba tutacheza ligi ya mkoa kwa viwango vya hali ya juu sana. Yawezekana tukaseti standards ambazo kwenye nchi havijawahi kuwekwa. Najua Dar es Salaam, Mwanza, Arusha na Mbeya ni giants wa kuseti standards, lakini sasa wanaweza kujifunza kutoka Mara. Tunataka tucheze ligi ambayo ni ya kiwango cha hali ya juu sana. Home and away games, lakini kuhakikisha kwamba game zote hizi zinachezwa kwa viwango vya hali ya juu sana. Tournament nyingine ambayo tutakuwa nayo kwa mwaka huu, tutakuwa na International Nyerere Cup ambayo kwa mwaka huu naona TBF wametubariki na tutahosti sisi Mara. Na nataka nikwambie najaribu kusukuma na kushirikiana na TBF kuhakikisha viwanja hivi nilivyokuambia vya Musoma mjini vinakamilika kabla ya tournament ya Nyerere. Alafu baada ya hapo tuna Sister Mary's Cup ambayo ni tournament ya ndani, inakuwa hosted na MARBA. Hii nayo tutaifanya na nataka ni kuhakikishia itachezwa, na bila shaka utakuwepo hapa utashuhudia. Lakini tukijali wa uzima tutashiriki mashindano ya kimataifa, ya kitaifa kwa maana ya Taifa Cup na ligi ya taifa. Kwa haya ni mashindano makubwa 5 ambayo nataka ni kuambie tuna tiki moja baada ya lingine. Robinson Cup tiki. Tunakwenda ligi ya mkoa tutaweka tiki. Tutatoka ligi ya mkoa tutakwenda Nyerere tutatiki. Tukitoka Nyerere tutakwenda kwenye ligi ya taifa tutatiki. Tutakwenda kwenye ya mwisho ambayo ni St. Mary's Cup mwezi Oktoba tutatiki. Na hapo mimi roho yangu itakuwa imetakasika. La kwanza kabisa natamani sana niweze kuona basketball ya mkoa Mara imekwenda juu, kwa maana ya sio tu kwenda juu lakini imeset international standards ya basketball. Tumefika level ambayo kuna watu, maana ukisoma vision yangu, vision ya MARBA, sisi tunasema tunataka tuwe a leading institution kwenye swala la basketball kwenye nchi yetu. Yani watu wao wanaweza kujifunza, hawa wanasema twende tukajifunze Mara, twende tukafanye study visit Mara kuhusu basketball. That is our main goal and our main aim ya kuhakikisha tunaiweka standard kubwa sana ya basketball kwa Mara. Lakini kitu kingine ambacho ninataka kukishukuru na kukiomba ni ushirikiano baina ya TBF na chama cha mkoa. Mimi nikwambie nafanya kazi kwa starehe sana kwa sababu ya ushirikiano ninaopewa na chama cha TBF chini ya Rais Kadebe, lakini pia na makamu wake Rehabura na katibu mkuu mwenze. Wanatupa ushirikiano hali ya juu sana. Tunafanya kazi kwa coordination pamoja na makamishna wote. Leo utaona kwenye hii tournament kamishna wa mipango anakuja Mara kwa ajili ya kushuhudia tournament ya Robinson Cup. Lakini pia tuna kamishna wa referees anakuja kwa ajili ya tournament hii. Na katibu mkuu msaidizi anakuja kwa ajili ya tournament hii. Utaona ina picha fulani ambayo tunaiset ya kitaifa. Tuna viongozi hawa wa kitaifa wote watakuwepo. Tutakuwa na viongozi wa serikali kutoka Mara hapa kwa maana ya mkuu wa wilaya atakuwepo, lakini tutakuwa na afisa elimu wilaya, manispaa, tutakuwa na kamanda wa polisi atakuwepo. Sasa utaona tunatengeneza bond moja kubwa sana baina ya watendaji lakini pia na shirikisho na chama. Na hii ndio mimi nasema ni ombi langu kubwa sana kwamba hii iendelee, mashirikiano yaendelee. Tunasema tuna moto wetu kama chama. Tunasema tukikwambia MARBA unasema set the next level. Hiyo ndio moto wetu sisi. MARBA set the next level. Next level ya nini? Next level of standards, implementation pamoja na adherence ya basketball. Kwa hiyo hiyo ndio moto wetu. MARBA set the next level. Tuko namna hiyo.